Ombe. Asante Baba wetu wa mbinguni, umeweza kusema nasi na unaendelea kusema nasi. Tunakusihi Mungu kupitia Roho yako Mtakatifu utuongoze tena katika kipindi hiki tuweze kujifunza na kuelewa maandiko na kile unachotamani tuelewe katika maandiko hayo. Zungumza nasi, tutafakarishe na tunachojifunza tuweze kukiishi kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Kwa wageni kwanza, maana nilikuwa naongea na Shemasi kidogo. Kuna muda huwa tunahubiri huko, tunapohubiri, hebu cancel hiyo afu anza upya. Wakati tunahubiri, kuna watu wanapotuona huko tukihubiri, wanatamani kuja kusikiliza tunachokihubiri. Sasa wanapokuja kusikiliza, kiufupi tunachohubiri mtaani hatuwezi tukaja tena kukihubiri hapa. Wao wanapokuwa wanadhani kile kinachoendelea kule ndicho watakachokikuta hapa. Unaona? Kule tunainjilisha, lengo ni kuwavuta watu waje kwenye imani na waamini ukweli. Sasa tunapokuja hapa lazima mafundisho yatolewe mengi tofauti. Sasa anapokuja yanatolewa mengi tofauti. Sasa kuna mtu anakuja kwa lengo la kutaka kusikia kile alichokisikia mko. Mwisho wa siku anapoona kuna mambo tofauti, anavunjika moyo, pengine anarudi nyuma na anaona ni hali ya kawaida. Sasa kwa wale wageni, kuna mtu mwenye swali kuhusu imani hii ili kanisa likujibu, labda nitoe dakika 5 halafu tuendelee. Kwa wageni, kuna mtu ana swali kuhusu imani hii, halafu kama hamna, mimi nitakuwa mwenye kuendelea. Hakuna? Basi tuko sawa. Sasa somo la leo tunaangalia ni matengenezo katika ndoa. Ni mwendelezo wa ndoa tumeanzia huko na tunakuja kuendelea hapa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matengenezo katika ndoa. Si ndio? Ni matengenezo katika ndoa. Sasa katika ndoa tutaangalia jambo moja ambalo linasema, je, ni halali kufungia ndoa katika kanisa? Ni halali kufungia ndoa katika kanisa? Au kufungia ndoa katika kanisa ni Rumi ambayo imeleta na sisi tumekopi, imekuwa mapokeo? Kwa nini ujumbe huu unakuja? Kwa sababu sasa hivi huu ujumbe ndio una trend sana huko mtandaoni. Una trend vipi? Kuna walimu wanafundisha kwamba kufunga ndoa kanisani si lazima. Ukifungia ndoa kanisani ni sawasawa na kuwa mpagani, kwa sababu Isaka hakufungia ndoa kanisani, jambo ambalo ni kweli. Yakobo hakufungia ndoa kanisani. Sasa kwa nini leo watu wanafungia ndoa kanisani? Pengine ni mapokeo. Sasa fundisho hili ndilo litakakwenda kujibu swali hilo, kweli ni sawa au si sawa. Bwana asifiwe. Sasa msomaji, nipo. Nisaidie Mathayo 19:4. Kitabu cha Mathayo 19:4. Je, ni halali kufungia ndoa katika kanisa? Kama ni halali, zifungwe. Kama si halali, basi watu waache, itakuwa ni mapokeo. Soma andiko. Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo, aliyeumba mwanzo, aliumba mtu mume na mtu mke, alimuumba mtu mume na mtu mke. Endelea. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na wao wawili watakuwa mwili mmoja. Unaona? Kwa hiyo formula ni mtu. Hapo anaposema mtu, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni simple tu, ni mwanamume kumwacha nani? Kuacha wazazi wake na kuambatana na mkewe. Endelea na andiko. Anasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mmoja, bali mwili mmoja. Basi aliounganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo mwanamke anapoambatana na mumewe na mwanamume anapoacha wazazi wake,
akaambatana na mke wake, wanakuwa mwili mmoja. Lakini tunaona kwamba Mungu anakuwa ameunganisha, na Mungu anapounganisha mwanadamu asifanyeje? Asiwatenganishe. Haya, sasa tuanze kuangalia ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliyoiunganisha. Mwanzo 1:27. Ndoa ya kwanza ambayo Mungu, mkipata nafasi mtachangia, msipopata tutasameheana, tutaendelea hata siku nyingine. Soma andiko. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alimuumba. Mwanamume na mwanamke, si ndio? Ndio. Mungu akawabarikia. Akafanyaje? Akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni. Ati nini? Zaeni, mkaongezeke. Basi unaona, kwanza hiyo, kuna mtu mmoja tena ni mtumishi na ana followers wengi sana, anakuambia Adamu na Hawa hawakula tunda bali walifanya zinaa. Ndio anasema hivyo. Sasa Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke, tena nawaambia zaeni ili muongezeke. Sasa wanazaa vipi na hawashiriki? Kwa hiyo unagundua, ndio kama kile mtumishi anasema, unaposikia mtu anahubiri jambo, angalau ule ujumbe ndani kuna nini, kwa maana kwamba haikuwa tunda, ilikuwa ni nini? Ni ngono. Sasa ukimuuliza andiko, maelezo yanakuwa 2000. Kwa hiyo tunaona Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, akawaambia wazae. Haya, soma 2:21. Anapowaambia anawaambia wazae. Sasa soma tuone kwanza namna alivyomuumba huyu mwanamke, alafu anavyomleta kwa mwanamume na kumfanya mkewe. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi. Akamletea nini? Adamu usingizi mzito. Na yeye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Endelea. Akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo akamleta kwa nani? Kwa Adamu. Kwa Mungu baada ya kumuumba mwanamke, si ndio? Ndio. Alichokifanya kafanyaje? Akamleta kwa Adamu. Akamleta. Lakini maandiko anasema aliwaunganisha. Endelea na andiko. Anasemaje? Anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Twende. Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume nani? Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Kwa mwanamume anawacha wazazi wake, naye ataambatana na mkewe. Ataambatana na nani? Na mkewe. Nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ndoa, tunaona Mungu anavyoifungisha hapo, ilikuwa ni kumleta mwanamke, anamleta kwa mwanamume, na maandiko anasema mwanamume anaacha wazazi wake, anaambatana na mkewe. Simple. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo ndio tunaona hapo, tunaangalia chanzo, si ndio? Tunaona mwanamke anaambatana na mwanamume, yaani kiufupi mwanamume anaacha wazazi, anaambatana na mkewe. Na maandiko yanasema Mungu alimleta mwanamke akampa Adamu, na Mungu alichokiunganisha mwanadamu hawezi kufanyaje? Asitenganishe. Sasa tuangalie ndoa pendwa ambayo huwa inasaitiwa kama ni sehemu ya kusema kwamba si lazima ndoa kufungiwa kanisani, si ndio? Ndio. Sasa nisaidie hapo, tuangalie mifano ya ndoa ya Isaka. Ndoa ya Isaka, Mwanzo 24:1. 24:1. Mwanzo 24 anasema moja. Twende taratibu sasa, hilo ndo nadhani ndo fungu kuu. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi. Na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu. Endelea. Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Kanaani. Hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Kanaani. Endelea. Ambao nakaa kati yao. Endelea. Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalia mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia,
labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii, je, nimrudishe mwanao mpaka nchi alikotoka? Endelea. Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake. Rudia tena. Yeye atampeleka malaika wake. Rudia tena. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, na wewe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Simama. Kwa hiyo tokea mwanzo tunaona Mungu ndiyo anaunganisha ndoa ya Adam na Hawa, si ndio? Ndio anaunganisha, na anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini tunaona katika hii ndoa ya Isaka, kwa sababu fungu hili ndio linatumiwa kwamba wanafunga ndoa hawafungii kanisani, si ndio? Lakini tunaona katika fungu hili Ibrahimu anamwambia mtumishi wake ya kwamba Mungu atamwagizia malaika, atamuongoza mpaka apate mke. Kwa hiyo katika kumpata mke wa Isaka, Mungu anahusika moja kwa moja. Katika kumpata mke wa Isaka, Mungu anahusika moja kwa moja. Soma mstari wa 11 tuone. 11 anasema, twende. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji. Endelea. Wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasemaje? Bwana. Sikiliza sasa hapo. Sikiliza hapo. Baada ya kwenda, maana kuna mambo hapo yamerukwa, sisi tunaangalia ujumbe mkuu, message tunayopata hapo. Baada ya kwenda, mwisho wa siku Ibrahim, kumbuka, alisema malaika wa Mungu atafanyaje? Atakuongoza. Sasa tunaona anachukua ngamia na anaenda moja kwa moja mpaka kisimani. Endelea sasa na andiko. Naye akasema, anasemaje? Bwana, Mungu wa bwana wangu Ibrahim. Mungu wa bwana wangu Ibrahim. Kwa hiyo mtumishi cha kwanza anachokifanya, anaanza moja kwa moja kumhusisha Mungu, maana anatambua kwamba ndoa lazima Mungu ahusike. Endelea na andiko. Bwana, Mungu wa bwana wangu Ibrahim, nakuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo. Endelea. Ukamfadhili bwana wangu Ibrahim. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia. Unasikia? Yule msichana nitakayemwambia, endelea, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitaonyesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye yule uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Awe nani? Awe ndiye yule uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Endelea. Na kwa hilo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Atajua amemfadhili bwana wangu. Endelea. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli. Kwa hiyo kabla hajamaliza kunena, maana yake alikuwa anamuomba Mungu, si ndio? Ndio. Lakini sasa kabla hajamaliza anamuona sasa anatokea. Endelea. Natazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli, mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim. Endelea. Naye ana mtungi begani pake. Twende. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri sana. Alikuwa ni mzuri, si ndio? Ndio. Endelea. Uso wake bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Endelea. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki. Akasemaje? Tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea. Unaona? Basi simama tu hapo, maana hapa ni parefu na bado tutarudi hapo. Sasa tunaona mwisho wa siku yule mtumishi akaomba na akasema atakayenywesha maji ngamia, huyo ndio atakuwa ameteuliwa na nani? Na Mungu. Na tunaona kweli Rebeka anakuja anafanya hivyo. Baada ya Rebeka kufanya hivyo, kinachotokea, yule mtumishi wa Ibrahimu anamuuliza, huko kwenu kuna sehemu ya kufikia? Huyu Rebeka anamwambia sehemu ipo, na majani ya kulisha wanyama wako wapo, na chakula kipo, sehemu ya kulala ipo. Mwisho wa siku huyo mtumishi wa Ibrahimu ikabidi ambatane na nani? Na Rebeka. Anapoambatana na Rebeka anaenda mpaka kwenye nyumba hiyo. Anapofika hapo anaanza kuongea mambo ambayo
aliyoambiwa kwanza na Ibrahimu na jinsi alivyomwomba Mungu na mambo yaliyotokea, akisema kwamba ameenda kwa ajili ya kufanyaje, kumposea nini, kumchukulia mke nani, mtoto wa bwana wake. Unaona? Sasa wale wazazi walivyosikiliza wakajua kwamba hili jambo limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Soma mstari wa 50. Wakajua kwamba hilo jambo limetoka kwa Mungu na hawakuweka uzito, hawakumziwilia. Soma 50 hapo. Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasemaje? Neno hili limetoka kwa Bwana. Limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Soma 53. Anasemaje? Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha. Akatoa nini? Vyombo vya fedha. Akatoa nini? Vyombo vya fedha. Maana yake baada ya kujiridhisha akatoa vyombo vya fedha, akawapa wazazi na akampa Rebeka. Maana yake alitoa mahari. Endelea na andiko. Na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka. Akampa nani? Rebeka. Endelea. Na vitu vya thamani akampa ndugu yake na mamaye pia. Endelea. Wakala wakanywa. Kwa hiyo alitoa mahari. Baadaye kwanza, jambo la kwanza walikubali. Jambo la pili wakatoa mahari, ambapo ndio hivyo vyombo mimi naita mahari. Jambo la tatu wakafanya sherehe, si ndio? Ndio. Endelea. Yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Nao wakakaa usiku. Wakaondoka asubuhi. Naye akasemaje? Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasemaje? Msichana akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Basi kwa hiyo walichokifanya baada ya kutoa mahari na kufanya hiyo sherehe, walimkabidhi mke akaenda naye. Sasa hiyo ndiyo ndoa ambayo huwa inapendwa kutetewa kwamba haikufungiwa kanisani. Ni kweli haikufungiwa kanisani. Sasa kama haikufungiwa kanisani, kwa nini leo ndoa zinafungiwa kanisani? Tuangalie kisa kingine cha ndoa ya Yakobo 29:31. Hiyo Mwanzo 29:31. Mwanzo 29:31. Anza 29, anza 18. Anasema 18, soma. Yakobo akampenda Raheli akasema. Yakobo akafanyaje? Akampenda Raheli akasema. Akasemaje? Nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Endelea. Labani akasemaje? Afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7. Akatumika miaka 7, yani mahari, si ndio? Ndio. Endelea. Kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu. Akamwambiaje? Nipe nini? Nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia. Baada ya siku kutimia, Yakobo anamwambia Labani, nipe mke. Endelea. Niingie kwake. Labani akakusanya watu. Akakusanya nini? Akakusanya watu wote wa mahali pale. Kwa hiyo akakusanya watu wakashuhudie, si ndio? Ndio. Endelea. Akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamwita Lea binti yake, akamletea Yakobo. Kwa hiyo baada ya sherehe alichukua tu akampa. Sasa pengine kuna maombi pale yalofanyika, tunamwombea huyu au tunafanyaje? Kwa hiyo mambo yanaenda kimila, si ndio? Ndio. Si mambo yanaenda kimila, au kuna mtu anafungu kwamba pale kulikuwa na makuhani? Hamna. Hamna. Bwana asifiwe. Amen. Okay, ni sawa. Sasa lakini katika ndoa hiyo si kwamba Mungu hakubariki. Mungu alibariki, na ndoa hiyo bado alikuwa na mpango nayo. Kiufupi, Mungu aliidhinisha. Aliidhinisha kivipi? Utatambua vipi kama bado Mungu aliidhinisha hiyo ndoa? Ingawa baadaye Yakobo alioa mke mwingine, kwa sababu yeye alimpenda Raheli, akauziwa mbuzi kwenye gunia, akaletewa Lea. Lakini bado Mungu aliidhinisha Yakobo kumwoa Lea. Kwa nini aliidhinisha na kwa namna vipi? Utatambua kwamba Mungu alikuwa ameidhinisha jambo hilo. Soma 31 hapo.
Anasemaje? Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana aliona Lea hakufanyaje? Hakupendwa. Naye akafungua tumbo lake. Bali Raheli akafanyaje? Alikuwa hazai. Unaona? Kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa ameapprove kwamba Lea afanyaje? Hapendwi. Aolewe. Sasa baada ya kuona hapendwi, ikabidi kwanza mbroko nani? Raheli. Ili Lea azae. Anapozaa pengine Yakobo arudi kufanyaje? Kumpenda kwa sababu ya kuzaa. Si ndio? Sasa kipindi hicho hapakuwa na nini? Na kusanyiko linaloamini habari za Mungu wa kweli. Hakuna andiko hilo linalosema hivyo. Lakini sasa tunaangalia kwa nini leo ndoa zinafungwa makanisani. Tuangalie ndoa ya mwisho. Ndoa ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya Rutu. Rutu alivyoolewa, mwisho wa siku mume wake alivyofariki akaolewa tena. Unaona? Lakini alivyolewa na mwanaume wa kwanza hakuna maelezo mengi yaliyokuwepo hapo. Huyu mwanaume wa pili ndio kuna maelezo mengine ambayo ni Boaz. Soma Rutu 4:10. Kitabu cha Rutu 4:10. Anasemaje? Tena huyu Ruthu Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake, jina la marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Nini? Leo hivi ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo tunaanza kuona ndoa ya kwamba inahitaji nini? Mashahidi. Ndoa inahitaji nini? Mashahidi. Nakumbuka katika kipindi cha Isaka na Yakobo walikuitwa wazee. Waliitwa wazee ambao ni nini? Mashahidi. Ambao ni mashahidi. Lakini bado mpaka hapo hakuna andiko la moja kwa moja linaloonyesha ya kwamba kuna kuhani aliyehusika, ingawa Mungu alizitambua. Kigezo kikuu ilikuwa ni kutoa mahari, na Mungu alikuwa amesema utoe mahari. Unapotoa mahari chukua awe mkeo. Unapotoa mahari chukua awe mkeo. Kutoka 22:16. Soma habari njema, maana soma habari njema. Hiyo nani Union Version wamevuruga hapo kidogo. Wameichanganya. Habari njema Kutoka 22:16. Kutoka 22:16. Hapo anasema, yani hapo kwenye Union Version yani wamepiga vice versa. Unaweza kufuatilia tu hapo kwenye Union Version utaona walivyochanganya. Soma andiko. Mtu akimshawishi bikira ambaye hajaposwa akalala naye. Sasa hapo wanasema aliyeposwa. Unaona kwenye Union Version wanasema aliyeposwa. Sasa uone kama tunakuwa tumenani. Endelea. Mtu akimshawishi bikira ambaye hajaposwa akalala naye. Akafanyaje? Akalala naye. Lazima atoe mahari. Atoe nini? Mahari. Endelea. Na kumuoa msichana huyo. Baba ya huyo msichana akikataa. Kwa hiyo baada ya kulala naye inatakiwa muoe. Hata leo hii ukienda vijijini au mwanafunzi asiwe mwanafunzi, ikitokea umempa mimba msichana, huyo ni mkeo. Huyo ni mkeo. Yaani utake hata kwa kurogwa utaoa. Utaoa. Kwa hiyo huyo anakuwa na, kwa sababu wewe unakuwa ni mzinzi, unarogwa, utarogeka. Vizuri tu. Watapita na wewe. Kwa hiyo kigezo ilikuwa ni nini? Ni mahari. Na kuna mwingine alijaribu kulala na binti hivyo hivyo. Hebu soma hiyo hapo 34. Alilala na binti, baada ya kulala na binti, mwisho wa siku akataka kutoa mahari amuoe. Na hicho kisa nadhani maarufu sana, ambapo mwisho wa siku waliangamizwa. 34:1 anza. Hii habari njema chana nayo tena. Hiyo rudi tu kutoka 34:1. 34:1. Mada ni je, kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Si ndio? Ndio. Ni halali au si halali? Utaratibu huu ulikuwepo au kuwepo? Na kama ulikuwepo, ushahidi. Kama haukuwepo, maana yake je, tumeiga? Ni Rumi? Maana mada hii imekuja kwa sababu kuna mtumishi anasema kwamba kufunga ndoa kanisani ni upagani. Ni upagani. Mnaweza mkafuatilia mtandaoni. Soma andiko. 34:1.
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo. Hivi ni Mwanzo, nimeamua Kutoka. Ndio. Mwanzo, soma. Mwanzo 34:1. Mbao tena. Soma andiko. Soma andiko. Basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzaa Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Endelea. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtoa, akalala naye. Endelea. Akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina. Moyo wake ukaambatana na Dina. Maana yake alimtaka, si ndio? Ndio. Wengine wakishafanya hivyo wanakula nyoya. Endelea na andiko. Anasemaje? Anasema Yakobo akampenda huyu msichana, akasemaje? Na huyu msichana kwa maneno mazuri. Akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Soma vizuri msomaji. Anasema akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasemaje? Unipatie msichana huyu. Endelea. Awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina. Endelea. Binti yake. Kimbia. Na wanae walikuwa pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Wakafanyaje? Wakasikitika sana. Endelea. Wakakasirikiana mno kwa sababu wamemfanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo. Endelea. Neno lisilojuzu kutendeka. Endelea. Anasemaje? Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inatamani binti yenu. Endelea. Tafadhali mpeni amuoe. Endelea. Akaone na sisi. Anasema kaone na sisi. Mkaoane na sisi. Mtupe sisi binti zenu. Nanyi mkatoe binti zetu. Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, nimkubalie machoni penu. Anasema nikubalie machoni penu, na mtakaloniomba nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri mtakavyoniambia. Lakini mnipe huyu msichana. Ati nini? Lakini mnipe huyu msichana. Kwa hiyo akawa tayari kutoa nini? Chochote ili afanyaje? Apewe. Kwa hiyo utaratibu ni kutoa mahari na kufanyaje? Na kupewa mke. Bwana asifiwe. Hapo mnaweza kusema hii ni kipindi hicho cha kale, si ndio? Mnaweza mkasema huu utaratibu ni wa kipindi cha hicho. Sasa tuje kipindi cha karibuni. Mathayo 1:18. Tuje kipindi cha karibuni. Maana kipindi cha hicho huko. Tuje hapa karibuni. Soma andiko. Anasemaje? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi. Ati nini? Yusufu mwana wa Daudi, usiofu kumchukua Mariamu mkeo. Ati nini? Usiofu kumchukua Mariamu mkeo. Kwa Yusufu alikuwa amefanyaje? Amemposa, si ndio? Amemposa. Lakini kabla hajamkaribia anashangaa ana mimba. Yusufu akataka kukimbia. Akataka kula kona. Sasa anapotaka kukimbia malaika anamwambia hapana, mchukue Kwa hiyo ukigezo ukitoa mahari anakuwa mkeo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo anakuwa mkeo. Sasa kama utaratibu wote ulikuwa uko hivyo, si ndio? Kama utaratibu wote uko hivyo, kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Sasa hapo sijui niruhusu mjadala dakika ngapi au niondoke tu sasa mimi mwenyewe. Dakika ngapi? Kwa nini ndoa ifungiwe
kanisani. Kama tumeona huko utaratibu ulikuwa ni hivyo, si ndio? Walikuwa wanaenda kimila. Kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? 35. Basi mtachangia, au kama mtani prove wrong baadaye mtasema hapo hapana, si ndio? Maana tunajifunza, tunatengeneza, na iweke tu wazi kinachofundishwa hapa tunatengeneza, si final say. Unaweza kaja na ujumbe wako mwingine, tunatengeneza mpaka tufikie ukweli. Si final say, usije ukasema huyu jamaa akasema hivi. Sasa baada ya mimi kusoma na kuchunguza, baada ya mambo yote kutokea, si kosa kufungia ndoa kanisani. Nimekuja kuhitimisha hivyo. Si kosa kufungia ndoa kanisani, licha ya kuwa kwamba tumeona ilikuwa ni mahari zinatolewa na watu wanapewa mke, si ndio? Si ndio? Mahari inatolewa na mtu anapewa mke. Utaratibu ulikuwa ni huo. Lakini baada ya kusoma nikaja nikaona kwamba si kosa kufungia ndoa kanisani. Kwa nini si kosa kufungia ndoa kanisani? Na nadhani nikapendekeza kwamba lazima ndoa ifungiwe kanisani kwa sababu maana mafundisho haya yanapotolewa na kanisa likikaa kimya, tunaweza tukashangaa Shayo ana mke huko na hata hatuelewi. Shayo shavuta zake, si kosa. Mimi nishatoa hela, sasa inakuwaje? Inakuwaje sasa? Anavuta. Unaona? Lakini si kosa. Kwa nini si kosa? Kwa sababu kwanza tamaduni za kidunia za sasa, ulimwengu wa sasa umejaa usasa zaidi. Unaona? Umejaa usasa zaidi kiasi kwamba watu wakifuata mifumo kama ya kizamani lazima wataenda kinyume na mpango wa Mungu. Kwa nini inapaswa mtu afungie ndoa kanisani? Kwa sababu dunia sasa hivi na usasa uliopo sasa, watu wakifunga ndoa kiholela, watakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Kivipi? Ni lazima kanisa likupe mwongozo wa namna ya kuoa. Kanisa lazima likupe mwongozo sio likuchagulia mke, hapana. Lazima likushauri mambo kadha wa kadha katika mpango wa ndoa, kwa sababu Yesu Kristo ndiye kiongozi wa kanisa, si ndio? Yesu Kristo ndiye kiongozi wa kanisa, na Yesu anapokuwa kiongozi wa kanisa, maana yake kanisa halitaamua lenyewe kwa mapenzi yake, ingawa kuna makosa yanayofanyika na makanisa tutakuja kuona baadaye na kwa nini inakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima mtu afuate nini? Utaratibu, sio mapokeo. Afuate utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana watu wake na lazima ufuate utaratibu wa kanisa kadri ya mpango wa Mungu. Kivipi, msomaji? 19:14 Mithali 19:14 Mithali anasemaje? 19:14 Mithali. Nyumba na mali ni urithi. Nyumba na mali ni urithi apataye mtu kwa baba yake. Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Anapewa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo mwanamke mwenye busara anapewa na nani? Na Bwana. Sasa kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Kwa sababu kanisa ndio lina uwezo wa kumshepu mtu, linaweza kumshepu mwanamke, linaweza kumshepu mwanaume mpaka akaelekea katika utaratibu unaompendeza nani? Mungu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ni lazima ndoa ifungiwe kanisani kwa sababu kanisa linatoa maelekezo yanayofaa kwa mtu kufunga ndoa. Wakorintho wa pili 6:14. Wakorintho wa pili 6:14. Wakorintho wa pili 6:14. Anasema, changamka. Anasemaje? Msifungiwe nira. Ati nini? Msifungiwe nira. Nini? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Twende. Kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Unaona? Sasa kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Kwa sababu kanisa
litakuonya usifunge na asiamini. Kwa nini ufungie kanisani? Kwa sababu kanisa halitakuruhusu ufunge ndoa na asiyeamini. Kama atakuwa haamini na anataka kufunga ndoa na wewe, ni lazima atafuata taratibu ambazo ni za kimungu. Ni lazima atafuata taratibu ambazo ni za nini? Ni za kimungu. Hata huyu Rutu alikuwa ni Moabu, anapoolewa alikuwa tayari kukubaliana na Mungu wa Israeli mpaka mume wake anapokufa bado aliendelea kuambatana na Mungu wa Israeli. Rutu 1:16. Rutu 1:16, kimbia. Anasemaje? Naye Rutu akasema, unisihi nikuache, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo kanisa litakuguide usije ukaoana na asiamini. Kwa hiyo ili uone naye, ni sharti ataingia katika imani yako, ni sharti awe katika imani yako. Lakini ukioana kiholela, leo utaoana, lakini mwisho wa siku atakwambia naenda kufagilia makaburi Morogoro, na wewe kwa sababu huku nani, hukupitia katika misingi na kubarika, na yeye hajamwamini Mungu wako na muamini, hautamziwia. Mwisho wa siku ataanza kukupeleka kwenye miungu, na hicho ndicho kilichomkosesha mpaka Suleimani. Baada ya kuoa wanawake wengi, mwisho wa siku akampeleka akaanza kuabudu miungu migeni, miungu ya Wasidoni. Kwa hiyo kanisa litakuguide mtu sahihi anayeambatana na imani yako. Ndio maana maandiko yanasema Mungu atakupa wa kufanana naye. Mungu hatakupa wa mataifa. Akikupa mataifa, ni lazima tamgeuza ili aendane na imani unayoiamini. Kwa hiyo Mungu kwanza anakataa kuambatana na wasioamini. Kumbukumbu la Torati 7:1. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa kwanza anasemaje? Bwana Mungu wako atakapokutia Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirigashi na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao. Usifanye agano nao. Usifanye agano nao, wala kuhurumia, wala usioane nao. Usioane nao. Msomaji, nisomee vizuri, usinitoe kwenye mstari. Wala usioane nao. Endelea. Binti yako usimpe mwanae mume. Binti yako usifanyaje? Usimpe mwanae mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Unaona? Kwa hiyo Mungu alikataa kuoana na watu gani? Wa mataifa. Sasa unapooa kiholela, unaweza ukashangaa, unamuoa binti, leo hii umemweka ndani, kesho yuko anacheza vigoma, yuko anacheza mdundiko, wanahitaje vitu vingine sio vya kusema, anacheza vitu vigodoro. Unashangaa watu, umeoa mwanamke yuko busy anakatika huko. Kwa hiyo kanisa litakushepu na kukuelekeza ni yupi wa kufanyaje, wa kuoa. Kwa nini? Kwa sababu ukioa anayeabudu kinyume na unachokiabudu, ukioa anayeabudu kinyume na unachokiabudu, maana yake ukioa asiyeabudu Mungu wa kweli, Mungu hapendi. Mungu Malaki 2:11, Mungu hapendi. Anasemaje? Malaki 2:11. Soma. Yuda ametenda kwa hiana. Ati nini? Yuda ametenda kwa hiana na chukizo,
ati nini? Na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana. Yuda amefanyaje? Ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemoa binti ya Mungu mgeni. Ameoa nini? Ameoa binti ya Mungu mgeni. Ameoa binti wa Mungu mgeni. Endelea. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo. Bwana atamtenga. Anasema Bwana atamtenga mtu atendaye hayo. Kwa hiyo Bwana atamtenga mtu anayefanyaje? Anayatenda hayo. Atakao binti wa nini? Wa Mungu mgeni. Ambao ni wa nini? Wa mataifa. Ndio maana maandiko yanasema usifungiwe nira na asiyefanyaje? Asiyeamini. Kwa hiyo kanisa linakushepu. Kanisa linakushepu uweze kumpata mchumba aliye sahihi. Na unapompata mchumba aliye sahihi, maana yake kanisa linakuwa limemlea. Kwa hiyo watu wa Mungu wanalelewa ndani ya kanisa, wanalelewa, wanakuwa hapo. Wanapokuwa hapo, hata utaratibu wa kufunga ndoa kanisa lazima lihusike, maana ndoa ni makubaliano. Sasa makubaliano hayo yakifanyika ndani ya kanisa si dhambi. Makubaliano, maana agano ni makubaliano mke na mume, si ndio? Mbele ya mashahidi ambao anaweza kawa Mungu au watu, si ndio? Lakini jambo hilo likifanyika ndani ya kanisa, kwani Mungu kanisani hayupo? Si dhambi. Kwa hiyo lazima kama watu wa Mungu, unapooa unatakiwa ufunge ndoa kanisani, kwa sababu kanisa litakusaidia, si ndio? Sasa kwa nini pia mtu aoe kanisani au afunge ndoa kanisani? Ni kwa sababu ndani ya kanisa pia, hata hii inaweza kujibu swali, kwa nini mtu aoe mtu wa Mungu? Kwa nini mtu aoe muamini? Si ndio? Simaanishi kwamba watu huko akikubali kuoana na wewe, hata kama ni dini ambayo, hata kama hana dini, akikubali kukufuata wewe, leta kanisa liongezeke. Si ndio? Ndio. Leta, si amekubali kuungana na wewe. Unaona, lazima amini, amekubali, leta, hata kama hana dini. Hata kama hana dini, wewe leta. Lakini usije kaenda ukavutwa. Maana yake unakuwa umetoka kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linaposhepu mtu, maana yake wewe ni sahihi kufunga ndoa. Jambo lingine pia, kwa nini mtu afunge ndoa kanisani? Kwa sababu kanisa linakupa mafundisho na kukuandaa. Linatoa mafundisho na kuandaa katika ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo unapofunga ndoa ndani ya kanisa, maana yake unakuwa umeoa mtu aliyeandaliwa kiroho au aliyefundishwa. Kwa sababu tunaona kipindi cha kale Mungu alikuwa tayari alishaweka sheria wana wa Israeli. Kwa mfano, mwanamke alipaswa kuoa akiwa na bikira. Mwanamke, kuna sheria mbalimbali zilikuwa zimetolewa. Unaona? Sasa sheria zinapokuwa zimetolewa, wana wa Israeli walikuwa wakizisimamia hizo. Sasa leo hii ni Wakristo, kwa lazima kuna baadhi ya taratibu ambazo zitolewe na kanisa. Taratibu hizo zinapotolewa na kanisa, unapofunga ndoa ndani ya kanisa, maana yake taratibu hizo zinafuatwa. Msomaji, nipo. Tito 2:1. Tito 2:1. Anasemaje? Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima. Tito anaambiwa na Paulo anene mambo yenye mafundisho nini? Ya uzima. Endelea. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi. Endelea. Wastahivu, wenye busara, wazima katika imani. Endelea. Na katika upendo, na katika saburi. Vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Wazee wa kike wawe na nini? Na mwenendo wa utakatifu. Endelea. Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Wafundishao nini? Mema. Wafundishao nini? Mema. Kwa wazee wa kike ndani ya kanisa wanafanyaje? Wanafundisha mema. Endelea. Ili wawatie wanawake vijana akili. Wawatie wanawake nini? Vijana akili. Wawatie wanawake nini? Vijana akili. Endelea. Wawapende waume zao. Wafanyaje? Wawapende waume zao. Sasa kama hawajatiwa akili, watawapenda? Hawezi. Si unasema na mwingine anasema nitakupiga na mwingine nipige. Kwani mimi nyumbani niliua, si nitaondoka? Amsikiagi hizo? Zipo. Si zipo? Zipo. Mimi sijafanyaje? Nyumbani sijafanyaje? Sijaua. Kwa hiyo hata ukileta zako mimi naondoka. Lakini wanawake inapaswa wafundishe nini? Watoto wao. Wanawake watie akili
ili waweze kuwapenda waume zao. Malizia. Anasemaje? Ili watie wake zao vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Unakuwapenda nini? Watoto wao. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema. Endelea. Kuwatii waume zao. Kuwatii waume zao wenyewe. Kuwatii waume zao wenyewe. Kuwatii waume zao wenyewe. Maana yake kanisa likikushepu mwanamke, utamtii mumeo, ili neno la Mungu lisitukane. Kwa hiyo ili neno la Mungu, maana yake usipomtii mumeo, maana yake unatukana neno la nani? Maana maandiko yanasema wanawake wawatii nini? Waume zao. Na wanaume wafanyeje? Wapende wake zao. Wapende wake zao. Sasa wewe mwanaume utampendaje mke wako na hujafundishwa, hujapata mafundisho ya uzima? Unashangaa mtu huko, watu mko huko, kwani tunaanga vijijini, mwanamke anapigwa makofi, anatandikwa. Unanichanganya unapigwa makofi. Lakini unapofundishwa na wote, mwanamume akampenda mke wake na mwanamke akamtii mume wake, hayo makofi yatatoka wapi? Yaani wewe unamtii mumeo na wewe unapendwa pia na mumewe na mume wako, hizo ngumi zinatoka wapi? Wewe unampenda mke wako na mke wako anakutii, hizo ngumi zinatoka wapi? Lakini kama mafundisho hayo hauna, maana yake kama Mungu hauna, kinachotokea ni nini? Ni vurugu. Kwa hiyo lazima mtu afunge ndoa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ndilo linaloandaa watu kuwa na utii na upendo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Tumeona kwamba ni lazima kanisa litoe mwongozo. Sio umekutania klabu, alafu mwisho wa siku umekutania klabu. Unapokutania klabu unafikiri inakuwaje? Wote warevi. Unaona? Mnapokuwa warevi, alafu mwisho wa siku sasa, au fanya tu hamjakutania klabu, umechukua ni mtu wa klabu. Wewe una imani yako, si ndio? Umempata huko klabu na amegoma, hawezi kubadilika. Wewe unasema atabadilikia ndani, atabadilikia tu na kuwa tu hivyo hivyo. Mungu atakubadilisha taratibu. Unaona? Mungu atakubadilisha taratibu. Mwisho wa siku sio. Sasa Ellen White anasemaje? Chukua hicho kitabu hapo. Kitabu hicho hapo. Ujumbe kwa vijana. Nisaidie ukurasa wa 408. Ukurasa wa 408 hapo. Changamka. Nikamalize. 408. Ukurasa wa 408. Ndio. Hapo chini inafuata hapo. Vigezo vya upendo. Soma hapo. Kabla ya kukubali kuolewa. Sasa hayo ni mafundisho yanayotolewa ndani ya nini? Ya kanisa. Soma hapo. Anasemaje? Kabla ya kukubali kuolewa, inapasa kila mwanamke kujiuliza ikiwa huyo mwanamume anayekusudia kuolewa naye anafaa. Ana nini? Anasema kila mwanamke anatakiwa kujiuliza. Anatakiwa kufanyaje? Kujiuliza. Endelea. Ikiwa mwanamume anayekusudia kuolewa naye anafaa. Sasa ni mwanamke anaambiwa ajiulize kama wewe mwanamume anafanyaje? Anafaa. Sasa wewe mwanamke uende ukote nini? Ukote mkutane huko. Maana yake ni lazima kanisa lishiriki, na ndio maana kuna umuhimu wa kufunga ndoa kanisani. Sasa unaenda huko umechukua labda ni mvuta bange. Ndio Ellen White anakuambia lazima ujiulize kama wewe mwanaume anafaa. Endelea. Anasemaje? Je, rekodi yake ya nyuma ikoje? Rekodi yake ya nyuma ikoje? Endelea. Je, maisha yake ni safi? Maisha yake ni safi? Je, upendo unaonyesha ni mzuri? Upendo anaoonyesha ni mzuri? Upendo anaonyesha kama ni mzuri. Na ni wa tabia iliyo juu. Endelea. Au ni upendo wa msisimko tu? Au ni upendo wa msisimko tu? Mnakutana pale na kupenda, yani mimi nikikuona napagawa. Nikikuona napagawa, mwisho wa siku na mimi navurugwa. Mnakokotana ndani. Kesho kutwa ngumi. Sijaua, naondoka zangu nyumbani. Usinitese babu we. Kwani wewe ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza kuachika. Unasepa. Unaona? Kwa lazima uchunguze huyo unayemtafuta umemtoa wapi?
Na unapokuwa umemtoa wapi? Unafunga ndoa, unafunga kanisani. Lakini nasisitiza, kama amekubali kukaa na wewe na amekubali kuambatana na wewe kwa unachokiamini, hata kama ni mpagani, unaruhusiwa kuoa. Endelea na andiko. Anasemaje? Je, anavyo vipengele vya tabia vinavyomfanya mke wake awe na furaha? Vinavyomfanya mke wake awe nini? Anavyo vipengele vya tabia vinavyomfanya mke wake awe na furaha? Vitarisi, inatakiwa ukioa mwanamke anakuchunguza kabla hujaoa. Akiwa na wewe kutakuwa na furaha au mtaishi kama Wakuria? Ndugu zangu vita ndugu zangu Mura na Wajaruo. Endelea na andiko. Anasemaje? Je, mke wake ataweza kupata furaha ya kweli kutokana na mapenzi ya mwanamume huyo? Je, mwanamke ataruhusiwa kudumisha utu wake kama alivyo? Au itampasa uamuzi wake na dhamiri yake visilazimishwe ili vitawaliwe na mume wake? Kama mwanafunzi wa Kristo, mwanamke sio mali yake mwenyewe. Mwanamke si mali yake mwenyewe, sio mali yake mwenyewe binafsi. Amenunuliwa. Amefanyaje? Amenunuliwa kwa gharama kubwa. Endelea. Anaweza kuheshimu madai ya mwokozi wake kama madai yaliyo ya juu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Je, mwili na roho, mawazo na makusudi vitabaki katika hali ya usafi na utakatifu? Maswali haya ni ya muhimu sana kwa ajili ya mwanamke anayeingia uhusiano wa ndoa. Sasa mafundisho hayo yanatolewa kanisani. Sasa wewe dada, wewe unayetaka kuolewa, kama hutaki kufunga ndoa ndani ya kanisa, hayo mafundisho utayapata. Kwa hiyo ni muhimu ndoa ifungiwe kanisani, si ndio? Ndio. Ni muhimu, lazima ndoa ifungiwe nini? Kanisani. Sasa kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Ni kwa sababu ibada ya ndoa inafungua baraka kwa wanandoa. Kwa hiyo ibada ya ndoa ni baraka kwa wanandoa. Ibada ya ndoa ni baraka kwa wanandoa. Kwa maana nyingine, ndoa inafungwa kanisani kwa ajili ya kuwaombea wanandoa. Hiyo ni hoja nyingine. Na kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Ili kuwepo na mashahidi wengi. Kwa nini mashahidi wengi? Hebu rudia kwanza hiyo Rutu 4:10. Rudia hiyo Rutu 4:10, alafu tuonyeshe kwamba kwa nini mashahidi wawepo wengi. Anasemaje? Tena huyu Ruthu Moabi, mkewe Maloni, nimemnunua awe mke wangu Endelea. Makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake. Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake. Endelea. Wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Ni mashahidi. Kwa hiyo ndoa kufungiwa kanisani inawafanya waamini, watu gani? Waumini, si ndio? Ndio. Kuwa nini? Mashahidi. Kumbuka Mungu ni shahidi, waamini nao wanakuwa nini? Mashahidi. Sasa faida ya waamini kuwa mashahidi ni kitu gani? Kwanza ndoa, hebu nisaidie kwanza, Waebrania 13:4. Ndoa inatakiwa heshimiwe, ni takatifu. Anasema. Kwa hiyo kama ndoa inakuwa ni takatifu, maana yake ni swala la kiroho. Kwa kufungiwa kanisani ni jambo la msingi sana. Soma andiko. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Iheshimiwe na nini? Na watu wote. Endelea. Na malazi yawe safi. Kwa maana waasherati. Ati nini? Kwa maana waasherati. Nani? Waasherati na wazinzi. Mungu hatawahukumia adhabu. Anasema kwa maana waasherati na wazinzi Mungu hatawahukumia adhabu. Msomaji. Mungu atawahukumia adhabu. Unawatetea. Anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Endelea. Na malazi yawe safi. Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Atawahukumia nini? Atawahukumia adhabu. Na tumeona ndoa inafungwa ili kuwa nini? Na ushahidi wa watu wengi, si ndio? Ndio. Kuwa na ushahidi wa watu wengi. Na tumeona wazinzi Mungu atafanyaje? Atawahukumia. Kwa hiyo kwa nini ndoa ifungiwe kanisani? Kwa sababu vijana watatambua ya kwamba
ili kuoa tunapaswa kufuata taratibu na sio kuvuta na kuzini, si ndio? Kwa hiyo kufungiwa ndoa kanisani maana yake vijana watafanyaje? Watajifunza. Mfano kipindi kile yule ndugu yetu aliyofunga hapa Vitalis, wewe ukutamani kufanya vile? Ukutamani? Kuna Vitalis? Mimi namuuliza Vitalis. Wewe kipindi yule ndugu yetu yule alivyofunga ndoa hapa na walivyokuwa wamependeza. Walivyokuwa wamependeza. Hivi wale ambao hamjaoa mlijisikiaje? Si mnaona kwamba ni jambo zuri na raheri? Kwa hiyo inawachochea kwamba utaratibu fulani ni funzo kwa vijana kwamba ndoa inatakiwa ufuate utaratibu. Maana kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 14:40 mambo yatendeke kwa nini? Kwa utaratibu. Mambo yatendeke kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo kufunga ndoa kanisani si dhambi wala si upagani kama watu wanavyofundisha. Kufunga ndoa kanisani, tumeona kwamba kanisa, Mungu anakataa kuambatana na wasioamini. Kama anakataa kuambatana na wasioamini, kanisa linaweza likawashepu na kuwaweka katika utaratibu ambao Mungu anafanyaje? Mungu anataka. Unaona? Kwa hiyo si dhambi kufunga ndoa ndani ya kanisa, lakini makosa ambayo makanisa mengi yanafanya, ni kuifanya ndoa ya muamini kuwa sehemu ya kanisa kuingiza pesa. Hayo ndiyo makosa ambayo makanisa mengi yanafanya. Mimi nakumbuka kipindi nawaambia nataka kufunga ndoa, naambiwa cha kwanza toa kwanza 50,000 ya wanakwaya. Hiyo ya kwanza. Ya pili naambiwa 42,000 seminar. Ya tatu toa 50,000 sija kitu gani. Nikatoa. Unaona? Mwisho wa siku kwa hiyo mwisho wa siku ndoa ikafanyaje? Ikafungwa, lakini kwa mbinde. Unaona? Na jambo lingine, mimi ilifika hatua nasema bana, mimi hapa nilipo sina wife. Mimi alikuwa ni muimba kwaya nzuri, na ile nashangaa hapa sauti kwa nini haitoki, inabidi tuanze kumwombea. Unaona? Tena sauti ya kwanza. Sasa alipokuwa muimba kwaya tukasema sisi uwezo wetu ni mdogo. Unaona? Uwezo wetu ni nini? Mdogo. Ni mdogo. Kama uwezo wetu ni mdogo, tunaomba kwa sababu hili eneo la kanisa limezungushwa, kuna nini? Hizi wanaita nini? Fence. So fence zile za nani? Za nyaya, fence kabisa, ukuta. Kwa sababu kuna ukuta huu pamezibwa, kanisa lipo katikati. Sisi tuje tutafute mpambaji wetu, tena mpambaji kabisa alikuwepo pale na yeye mwana kwaya. Tutafute mpambaji atupambie hapa, sisi sherehe tumalizie hapa. Tunatoka hapa kanisani tunaingia hapa. Unaona? Lakini anakuja ni padri. Sasa mambo mengine sio, mimi sipendagi kuremba. Anasema inatakiwa, anamwambia wife 300,000. Bana mimi mwana kwaya 300,000. Yaani eneo hili la wazi tu hapa. Imezungushwa. Unaambiwa 300,000. Sisi hatuna pesa. Tunaungaunga. Ndoa huwa zina budget kubwa. Watu huwa wanachanga. Ndoa huwezi kufunga ndoa kama hakuna budget kubwa. Kwa mwisho wa siku tukaziwiliwa. Mimi nikatoka nikaenda kwa katikista mmoja, namuuliza, hivi kama ingekuwa ni wewe unafunga ndoa, wewe ndio umeenda kuomba pale. Unaona? Umeenda kuomba. Hivi wewe ungeambiwa 300,000 wewe katikista? Ananiambia isingekuwa 300,000. Lakini ningetoa hela, ningechangia hata umeme au kitu gani. Sasa kwa nini mimi nimeambiwa 300,000? Ananiambia yule padre anapenda pesa. Yule Mchaga, Wachaga mtanisamee. Yule Mchaga anapenda pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema 300,000. Tukaenda ukumbi wa kidunia. Ukumbi wa kidunia upo pale. Ukiwa pale unaponipitia pale, ukaona pale. Ndio upo wa kidunia 220,000 wakachukua. Ila huku 300,000. Lakini katikista nasema hata kama basi angekuomba hata laki. Lakini tena ngapi? Kwa hiyo taratibu ambazo zinazowekwa na makanisa ndizo zinazosababisha vijana waone kuwa ndoa ni ngumu. Unaambiwa tumekagua daftari la zaka. Inaonekana wewe una miezi kadhaa huko nyuma, miaka ya nyuma ukulipa zaka. Kwa hiyo inatakiwa zaka ufanyeje? Ulipe. Usipolipa hakuna ndoa. Kwa hiyo ulipe zaka,
ufanye taratibu. Kwa hiyo watu ukipiga hesabu, anapiga hesabu anaona mambo ni magumu. Lakini ukisema kwamba bana, ndoa mambo tu yawe simple, mimi nishamaliza. Ndoa mambo yawe simple kiasi kwamba kanisa likusupport, ingawa kuna makanisa mengine ya kirokole mimi na habari. Kwa hilo nawaunga mkono. Unataka kufunga ndoa, umemaliza tu na wazazi, unafungia ndoa hapo hapo. Kama watu wanachanga, wanapika chakula, mnakula hapo. Hilo ndio jambo linalotakiwa, sio makorokoro kibao, leta hichi kwa ajili ya kukomesha vijana. Ndio maana ndoa inaonekana ni jambo gumu. Kama kuna mtu ananyongeza, anakaribishwa. Mimi nilishamaliza. Mpe maiki. Aya, mambo ya ndoa. Asante sana mwalimu kwa ajili ya hapa ulipotupitisha. Lakini mimi nafikiri kwa sababu ninanukuu maneno yako kwamba hujaweka mstari, ni tunatengeneza, na mimi nakubali kwamba kwenye ndoa hapa tunahitaji matengenezo, na sio tu habari ya kwenda juu tu, maana hapa unaweza ukaenda juu ukakuta hata sisi unatuacha. Ni habari ya kuangalia kweli Biblia katika muktadha mzima, kwamba hii ndoa kwa nini haikuwa hivyo. Maana ukiangalia kwa mfano, ukisoma hiyo Biblia inayosema kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, Waefeso 2:20, ni maana yake ni kwamba jambo ambalo litakuwa liko kinyume na hapo litakuwa liko nje ya imani, na tunaweza tukawa tuna maswali kama watu wa Mungu wale waliofunga ndoa walikuwa walihitaji au mashahidi tunaowasema, lakini pia walikuwa wanahitaji kwamba waje kanisani huko wapewe miongozo hiyo, walitakiwa waje watoe zaka ili kusudi waweze kuoa, walitakiwa sijui watoe 300,000 au watoe fedha sijui za nini na za nini za katibu za nini. Hizi ndoa zao zilihesabiwaje kwamba ni ndoa? Lakini jambo lingine linalonifikirisha, kwani kufunga ndoa ni nini? Yaani ndoa kufungwa ndoa, yaani kusema kufunga ndoa ni kuja hapa kanisani mchungaji akasema akakuapisha ndio kufunga ndoa? Kwa hiyo ninabaki na maswali katika somo hili la leo. Umetuletea maswali magumu sana. Nafikiri tutakuja tupate muda tujadiliane, tujue kwamba kufunga ndoa. Muda upo, muda kuna dakika 10. Kwa hiyo haina shida, tutaanza tukaendelea. Basi kama tuna dakika 10 ngoja niseme. Umetufundisha vizuri kupitia Isaka. Sawa. Ukatufundisha vizuri kupitia Ruth. Na tukaona kwamba ukatufundisha vizuri kupitia Yakobo, si ndio? Yakobo baada ya kutoa mahali pale akumuita sema nipe binti yako, anasema nipe mke. Sawa. Tayari ndoa ishaisha. Si ndio? Sasa tunapokuja hapa tukasema kwamba ndoa inafungiwa hapa, na ni mimi ninavyojua kwamba mwanamke na mwanaume wakija kufika katika kufunga ndoa hii tunayoita kufunga ndoa sasa kidunia, wanakuwa wameshalipa mahali huko. Na ukiona hii ndoa ya Isaka, malaika wa Bwana unayemsoma anawatangulia wanapokuwa wanaenda kuchukua mke. Safi. Sawa, malaika wa Bwana aje hapa kwenye kanisani. Malaika wa Bwana anawatangulia, tuseme kwenye kufanya nini? Kulipa mahali, kwenda kulipa mahali. Ndio. Ni kweli. Kuna vitu ambavyo wameviongea ni vya msingi sana. Ila kwa habari ya kwamba mke na mme anapokuja hapa ndio wanafunga ndoa, nafikiri tunahitaji tujifunze, kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba mahali ya Biblia inachokisema kujua kwamba ndoa hii ni ndoa ni pale zile familia za pande mbili zinavyokuwa zimekubali kumpa yule mwanaume mke. Yaani upande wa kiume na upande wa kike, kama tulivyosoma ndivyo tulivyoona. Nafikiri ndio hiyo. Kwa hiyo ndio ndoa tayari imekubalika. Lakini kanisa lina nafasi yake na kanisa lina utaratibu. Sawa. Umesema kwamba lazima tuende katika utaratibu, ni kweli.
hatuwezi tukawaacha hao watu wafunge ndoa peke yao, ila lazima tuwawekee utaratibu. Lakini kusema kwamba hapa waje kufunga ndoa, ile ni nafikiri hiyo tunahitaji tuangalie namna gani ya kuweka, kwa sababu ndoa inafungwa huko na Mungu anabariki huko, na ukisema kwamba kanisa ndilo linalobariki, basi hizi ndoa ambazo hazikuhusisha mchungaji na kuhani hazina baraka. Sidhani kama ni kweli. Kwa hiyo ninafikiri ili tutakuja tulizungumze vizuri, tuliweke vizuri kwamba ndoa ni sahihi kabisa, utaratibu wa kikanisa uwepo, mke mwema anatoka kwa Bwana ndio, na huyo kama ni kijana anataka kuoa, ni lazima azungumze na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ajiridhishe kwamba huyo mtu anataka kuoa katika utaratibu unaokubalika. Familia hizi zinajua, wamekubali. Yani wakikubali ndio wametoa baraka. Au wakikubali familia ya upande huku na upande huku wakakubali kumpatia mke, hiyo tayari inakuwa ni ndoa. Sasa akija hapa akasema kwamba bwana mzee wa kanisa au mtu yeyote atakayekuwa amechaguliwa kufuatilia hiyo ndoa inayofungishwa inayotarajiwa kufungwa, huyo ndiye atakayetuletea taarifa kwenye kanisa kwamba hawa bwana umefuata utaratibu, umefanya hivi. Lakini hizi habari, unajua ajenda hii ya kufungisha ndoa, ndio hicho nilichokuwa nakisema hapa kwamba ajenda yao kubwa si samani kidogo, dakika ngapi? Maana sasa kama unauliza ungeuliza alafu watu kama wangejibu, maana kuna hoja imeibua pia na watu waitaka waijibu hiyo hoja ulioibua. Amejibu. Aha, sawa. Nafikiri kama utakuwa umenielewa nilichokuwa nakisema kwamba Mungu anatambua ndoa kwamba inafungwa kwa makubaliano ya familia hizo mbili. Sawa na kuhusu utaratibu wa kikanisa, lazima kanisa liwe na utaratibu kuitambua ile ndoa. Sawa utaratibu wa kanisa. Hatuwezi tukawaacha hivyo hivyo. Sasa huo utaratibu wa kanisa ndio tutakuja kuweka kwamba unatakiwa uweje, lakini kusema kwamba kanisa ndio linafungisha ndoa, nafikiri ili halijakaa sawa. Asante. Kwanza tungeelewa kwanza, pengine hatujaelewa maana ya ndoa ni nini, si ndio? Maana na mimi ndio nimeuliza nikasema, unaona kwa mfano tuliona mwanzoni mwanamke anachukuliwa wapi? Anatolewa kwa wazazi, anapelekwa kwa nani? Kwa mwanamume, si ndio? Sasa kwa mfano mmelipa mahari, si ndio? Na tukio la kubadilishana mke na mume mmelifanyia kanisani, kuna shida gani? Kuna shida hapo? Yaani kwa mfano mmelipa mahari huko, wazazi wamepokea pesa na wewe mwanamume hivyo. Sasa mkasema hii nani, ili tukio linaishia kanisani, wakati huo tunaombewa na washiriki. Kuna shida? Rafiki, sawa, ngoja nikwambie. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitengeneza wewe na ukiangalia sio dhambi. Sawa? Hata hicho unachokisema sio shida. Sio shida. Sawa, tunachokimaanisha ni hivi. Tunachokimaanisha ni tukio la ndoa. Yaani unaposema ndoa imefungwa. Kwa kibiblia tukio la kufunga ndoa kibiblia ni pale wale watu wanapokuwa wamekubaliana, wamemkabidhi Bwana, wanasema kwanza sasa nenda na mke wako. Sasa haya mambo ya kuja huku hizo tunaweza tukaziweka kama taratibu za nini? Za kanisa, ili kusudi kuweza kupata hayo maombezi lakini ndoa imefungwa wapi? Hiyo ndio kufungwa ndoa. Basi mpe mic. Basi utupe dakika zako mtumishi, anazo dakika atumege, atazitumia. Muda umeisha, tufungie ndugu yangu. Tufungie. Hana dakika. Funga hapo kwa ombi. Basi hii mada tutaendelea. Tutaendelea nayo. Basi tuombe. Tutaendelea nayo. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ujumbe wako na neno lako ambalo linazidi kututafakarisha. Tunakuomba Bwana tuwezeshe tuendelee kujifunza zaidi ili tuweze kuelewa kuhusu ukweli huu. Tuongoze kwa mafundisho yako mengine na hasa kile kilichofundishwa kuanzia asubuhi mpaka muda huu tunapokwenda
kuhitimisha. Jina lako litukuzwe, tunakuomba Bwana utuongoze hadi tutakapoondoka mahali hapa. Roho wako Mtakatifu kawe nasi na malaika wako watakatifu wakatulinde, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nadhani katibu